Tereza bulungi, tereza yo jese sobode kutuka. Hey! Mama! Bagenda kutia. Eh? Nyego! Ondaba? Daba kakino. Wanji? Banange ako bada! Oku vieno! Ayayayaya! Nze kubudi, nze naba gamba nyumire Engoye. Will you keep quiet? Yegena kuwa yesi. Na inga chie chaswa chiraba. Eh? Chaswa chiraba. Hey! I'm going to go to the house. God have mercy upon us. Don't move this out. Connecting. Wanji?
Nechimura. Butterev. Beautiful. Tulina chongamba. Fantastic. Butterev. Fantabulous. Fantabulous. Enjoy this thing. Okay. And good loss. You're not here. You're not here. Out. Yeah. Kubaga kati obudunga mbati. But that ah oja bingamba gatukomye. Kubaga yinzo kuba. Oyinzo kwa byongambo bigera kunji ja mungundo. Mungundo yange. Samu. Mungundo yango. Eje chenyinyo kati ola bengeri jotunula. Ndabo ndandi sokwa ati bobujja. Bujja umuyikiti bana abantu weba. I can't accept that. Bana soko. Ndabo bi. Ato bubingo lababo akisa we. Linda. Connecting. I'm not going to be able to get a jam. Mam, zebi jimberenga sisi sio fukubiangi. Hey! Oge, sisi na bianga, wani pata wa shoga na namkazi mudugavu. Ngamutono. Garinga exu wange nava. Hilo ina kina namkazi. Ina kina namkazi. Yani pata ngamu mama Katalina nava. Hei, hata chini yumi dena namkazi muno njibu atinga moero. I can't accept that. Connecting. Oh, my baby, can't see you. Oh, my God, oh, my God. I can't go on with this. That is Woma. Yeah? No, you put it. It's a cook. Wandy? Oh, I can find it in a sense. Yeah. Madame Yanzibi, the Lanziba. No, you have to tap. No, you have no, yeah. Well, I didn't get what at Katalina. I live on logo and meaning ya between now. Jesus! Jesus! What? Wasina? Eh? Mamma in a movie. Oh, baby, a bit. Someone. Cut. Kuva dingo onywa mad. Na kukuri jago kumad. Tuga jio. Eh. Anko. Soko mbori. Nene baro jiraba. Mpari yange no musipi. Mbisanze na Musiraamu abyambadde. Yesa zaka. Ari ari ya omo. Atade ya sibide moyo. Eh. Mpari yange Musiraamu ajijewo. Jina yeso ku anga. Mpari yo. Eh no jola. Ojisanze nani. Musiraamu. Musanze. Ono bana. Avuga pichi nini atade kaka kaza akarungi eh akavuga akeru avuga nene empare yangi jenyambare nunjambara kunaku nkuru mangena mu mikoro kulya mmeri
yena ina jisaridia, ajisipide na moyo. Hey. Yajijewa. Yajijewa. Nenge chinebuza. Yajijewa. Gwa msanzewa. Ngari mkugenda, bagena mu outing, no mukazi wa mwere. Hey. Nga yena ina anikane kanyi. Yajewe mpareno, laba. Daba. Mazima. Daba mata. Nomusipi. Nomusipi kwako. Neba nange. Musiraamu. Tata ufune misikwari na hewa funa moyo. Oyo mubi. What? Yaji. Uwede kutu kwa sabu kwa si mubi. Mwakuba angwala. Mwotanika kuba. Wanji. Abati yajibi. Hey. Mwakuma desi nakugamba. Ya isewo utia wanenu wena kulese mwanyomu. Wena kulese mwontebe ngulaba fili. Kuzi wandeseo. Mufili. Mbadene na bide. Ya? Kumye mukatini. Nyendeke wa tu. Doza wa ingiride. E watu. Gami naku zinatoyo jita tu. E watoyi. Uyino kuogenange bintu ngambi tege iragwe Katalina. Katina ingira waji ya jibiemu. Wati muzona zona ya biemu mpale njeru. Kati nange nchenebu zina wati ya biye njeru. Ubote mpale katibwana sito mkubye. Kati njegoro mugame msina muamula bilaku. Mugame tuwa ukanyi. Tuwa ude. Kati wajimu jeku. Jimu jeku. Mzayo hizo kena mungu agezo mwezo mwambula nga inasikate mchipale sirichi chinganga cha chimadebedo iyo mkoze bubi bubi nyo mzayo hizo kula bulonji kwa yungo tulina mkazo mulonji wato mkazo mulita mpate na loka geni na mpare ya kumwa ya kujiba tarati kujoga kwa nini yali kuwa decent saka kujoga ze jesu ya mani ya zina mugambi genda kima kusanga. Wanji? Bale ya kubile. Ah!